Yo, manze, boku na tucheke mkofisa, sindio? Ni hapa, Dandy Grease ndo jina mnajua kabisa. Tuko hapa na wakuu, manze, hapa si mnajua mii ndo ule mrapa. Mii ni upcoming rapper, lakini lebo tu ni kupanda slow, na cheke. Sa kitu wenye kukono na die wa seba na ni kusapo. Chapa mse sapo, ati mwokri, aezi kukusaha, usi atinili. Hini kitu promise, ndio waze? So hapa mimi visit hiyo YouTube channel yangu, ka uneza sesi yote hapa hivi, ako atani communicate hiyo channel utapata. Pia wako na YouTube channel, wana die support kile vile, una cheke. So ni kusaidiana, sawa. Yo, guys, this is Kenyan Boy 254. These are my guys here, we are doing comedies. No, jamaa, bado kuna ma artist wa ngoma, man. Jo hapa hivi nawashukuru sana kwa support, man. Thanks, manze. Tunafika 5K saa hii. 5K, wapu, 5K. We are hitting 5K, man. Thanks for the support, man, wapu. Jo, thanks, man. Yeah. Ria! Cheki, majamaa, hapa sasa ni kiongozi, boys. Kiongozi Potters pale YouTube manze, ai, tafadhali msikose kusubscribe. Piga tu subscribe, mfuize mapida, najua ni less, lakini kifio, tukume ni support kwa kuwa manze. Kiongozi Potters pale YouTube, sinanga mbengi, chato unajua. Asapa, hapa hivi, tuko na best lady, yani mtu mwenye ameomoka, jo tukataka tuelezee form ni gani manze. Ajolo chambe wetu huku manze, chambe. Pia for the upcoming my YouTubers, man. Again, you don't have to my likes, man. You don't have to gain my subs, man. I love my day. You have a role model, man. You have a role model, man. Pia mcheck pale YouTube, man. Pale YouTube. Izo mwacha sana na kazi yangu, we. Banje. Mwamuda kwa zena tena. Wow. Kwa sasa wacha wate wambi, some things. Bima fun. Yo, kasipu wambi. I'm Dory Vlogs Kenya. Yo. Yeah. Like in YouTube. Yeah. You can subscribe in my YouTube channel by the name Vlogs Dory Vlogs Kenya. Okay. On how to grow your channel, this is very simple. You can as well spread your channel by sending your link to different people. Yes. More so from Kenya to different countries. Yeah, you can use your friends in FB, in WhatsApp, whatever. Even in different media. Okay. Feel free to create a YouTube channel and you'll be easily be a millionaire. Okay. That is it. So who then I go quit Baula. I go quit 20K subscribers soon. 20K.